Usiogope vitisho vyao, hata kama waape kwamba watakumaliza. Biblia inasema watamalizika wao. Sisi tunasonga mbele ndani ya Yesu. Usiogope vitisho vyao, hata kama wachimbe mashimo, waweke mitego, vitarudia kwa nasi, maana ni Bwana amesema. Na la Mungu juu ya maisha yako lazima litatimia, maana haukuja duniani kwa bahati mbaya, lakini umekuja kwa kusudi la Mungu, na lazima hilo kusudi litatimia. Maadui wapende wasipende, la Mungu litatimia juu ya maisha yako. Na Biblia inasema wale waliokuchapa sasa ni zamu yao kuchapwa, waliokuonea ni zamu yao kuonewa, waliokurushia magonjwa ni zamu yao sasa kuumwa, maana Bwana amesimama na wewe. Na Mungu hataridhia kabisa kuona unaendelea kuonewa na kuteseka. Bwana akutetee, Mungu akuinue.